Karibu sana mtazamaji wa Kipepeo Digital, mimi naitwa Elijah Beyeza na kuomba usiache kusubscribe. Leo katika kipindi chetu cha Bahasha Mkononi nimefanikiwa kumpata mkurugenzi wa Oasis, anaitwa Mr. Hassan Juma Kombo. Niko naye hapa, atakuja kuzungumzia namna gani vipi mtoto wa kiume aweze kutunzwa. Niko naye hapa, tumsikilize alichokizungumza. Asante sana. Mimi naitwa Hassan Juma Kombo, ni mzungumzaji na ni mwelimishaji katika study za maisha na ni mwandishi. Nadhani kikubwa ni kwamba mtoto wa kiume ndio mbegu. Kwa hiyo kama mbegu inatakiwa itunzwe na ihakikishwe inalindwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo kumekuwa na mageuzi kadhaa ambayo yamekuepo juu ya mtoto wa kike. Sio kwamba tunapinga, tunaunga mkono, ni maendeleo mazuri. Zamani mtoto wa kike alikuwa hasomeshwi, si jambo sahihi. Lakini kuna nafasi tunapokuja katika haya mambo ya kimaumbile ya kwamba mwanaume ana nafasi gani na mwanamke ana nafasi gani. Kwa hiyo watoto wa kiume wanatakiwa wapewe miongozo ambayo sasa hivi, tofauti na zamani kulikuwa na majando, watoto wa kiume walikuwa wanakusanywa kule wanapewa mafunzo, semina. Haya yaliondoka. Sasa kama palisha kosewa, hayaendelezwi tena. Ni kweli tuko katika usasa, lazima tutafute njia ya kisasa ya kuwalea na kuwakuza hao watoto wa kiume ambayo ndiyo mbegu. Nitoe rai tu kwa watoto wa kiume au kwa wanaume, huo sio wanaume. Pale hujijengi zaidi ya kwamba unajibomoa. Mtoto wa kiume ndiye ambaye anatakiwa kuwa ni mtafutaji na ndiye ambaye anatakiwa kuwa ni mlishaji na mtunzaji. Sasa wewe tujalie umetunzwa na lishangazi, gari ya kwake, mafuta ya kwake, unala kwake, unakula kwake. Unajua ni siku gani ambayo atakwambia kama kuchoka, sawa just kwa kukuta message iliyopotea njia, alafu yake anakutoa nje, alafu na begi lako, fuko lako unalikuta liko nje na anatafuta mwingine anaweka ndani. Utapata maumivu makubwa na huenda ukaenda ukajipotezea maisha kabla ya wakati wako. Kwa hiyo haimjengi, na hii ni tabia ambayo inatakiwa iachwe, na kwamba wewe ukatafute kikubwa ambacho kitaweza kutosheleza kwako wewe pamoja na familia yako au pamoja na mwenza wako. Kwa hiyo si ungi mkono jambo hilo, na pinga kata. Na hilo limekuja kutokana na wanaume wengi wanakufa mapema. Wanapokufa mapema, na wanawake hili muliangalie kwamba mtakosa watu wa kukutunzeni, mtazikwa na mahouse boy pale ambapo mmeshindwa kuhakikisha usalama na uhai mrefu wa waume zenu. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam nao walikuwa na haya ya kuzungumza. Kulingana na mada ya leo, kwa mimi ninavyoona, mtoto wa kiume ni vema sana akatunzwa na akawa na maangalizi mazuri zaidi, kwa sababu sasa hivi dunia imeharibika. Sasa hivi kama tunavyojua, watoto wa kiume sasa hivi kuna mambo mengi sana yanatokea, mengi sana. Ukijaribu kuangalia, ukienda kwenye ustawi wa jamii, unakuta kuna vitu vingi sana, hasa za kesi za ulawiti imekuwa nyingi sana. Kwa hiyo tusije tukaelemea upande mmoja tu kusema kwamba mtoto wa kike pekee ndiye alindwe. Hapana. Mtoto pekee wakaelemea upande mmoja kusema mtoto wa kike pekee ndiye alindwe. Hapana. Pia hata watoto wa kiume wanapaswa kulindwa, kwa sababu hiyo ni hazina ya baadaye. Na sasa hivi ukijaribu kuangalia, watoto wa kiume wamekuwa wakitembea na mishangazi, yaani kumaanisha wanakuwa wanatembea na wanawake wakubwa zaidi kuliko umri wao. Kwa hiyo ni vyema sana basi kama wazazi ikawa mnatenga muda maalum, au tukao tunatenga muda maalum kwa ajili ya kuwaelimisha watoto wetu wa kiume, ili waepukane na vishawishi. Mtu anaweza kaja na kishawishi cha pesa, mtu mwingine akaja na kishawishi cha aina yoyote, wenda mali, mtu anaweza kukuta na maisha duni, lakini kwa sababu ameshaona kishawishi labda kitu anachokipenda maybe ni gari au ni nyumba, akaingia kwenye vishawishi. So inapaswa tuwalinde watoto wetu wa kiume ili waweze kufikia malengo yao, ili waweze nao kuitwa baadaye baba, ili waweze kuwa na familia zao, ili baadaye na wao waje kuwa na watoto wao. So kwa mimi ninavyoona, mtoto wa kiume inapaswa sana kumlinda, kwa sababu ni hazina ya... Kwa majina naitwa Irene Thomas, ni mkazi wa Kawe, Dar es Salaam. Kinachonishangaza, wadogo zetu, kaka zetu wanajihusisha sana na wamama. Yaani unakuta wengine kazi hawapendi kufanya. Wanaona akienda kwa wamama wanapewa hela, yaani wanapewa kila kitu, wanakuwa kama watoto. Angalikuwa kama angetafuta binti mdogo kama mimi tuseme, anaweza akajenga familia, tukazaa na watoto kwa ajili ya maisha baadaye. Lakini sasa hivi anapoteza nguvu nyingi sana
Angalikuwa mshangazi yeye kuzaa tayari hawezi kuzaa, anakuwa kashamaliza. Yani wanakuwa tu wana spend waende huku warudi huku. Kwa hiyo yani ushauri wangu kwa vijana, waachane na hawa mashangazi, waende yani wafanye mambo yao, watafute kazi, yani hata dai waka wafanye, ili mradi nini waepukane na hawa mashangazi. Wakuta mwingine kazi hana, mshangazi anamtamani, anajikuta anaingia huko kwa sababu hana kazi, anataka avae apendeze apate hela, fanya kazi hataki. Kwa hiyo unakuta anajiingiza katika mambo kama hayo. Cha kuwashauri ni kwamba jamani, wafanye kazi. Kaka zetu, wadogo zetu wafanye kazi, wajitahidi kufanya kazi. Wajiajiri, hata kama ajira hakuna, wajiajiri, wabebe machungwa, wauze karanga, wajiajiri ili waweze kupata kipato chao wao wenyewe.